na wapeleka nyumbani. Ijumaa usiku na vijana hao wapatao sita wanajirekodi kupitia simu ndani ya ambulensi. Wanaonekana walevi kulingana na matamshi na vitendo vyao. Wakati mmoja wanajifanya madaktari na kulaza chupa ya mvinyo kama mgonjwa wao wa siku. Na unapofikishwa wanapiga picha ya ambulensi yenyewe wakiwa nje. Ni safari iliyoanza hapa katika eneo la Nairobi West kuelekea Kileleshwa. Msimamizi mmoja wa ambulensi za E+ anadaiwa kutoa amri ya mwanawe na wenzake kupelekwa nyumbani kutoka eneo hili walikokuwa akijiburudisha kwa vileo, na sasa amesimamishwa kazi kwa muda. This afternoon and the necessary disciplinary actions are being taken on all the staff that were implicated in this matter. And we are cooperating with the law enforcement authorities who have already initiated the contact tracing for quarantine purposes. Mkurugenzi wa ambulensi za E+ Susan Ngonga akitaja kisa hicho kama cha kipekee, anasema kuwa wamechukua hatua za kinidhamu na kuwataka wachunguzi kuchukua hatua zaidi za kisheria. And the standard operating procedures were not followed. The staff were in breach of the same. Kulingana na maamuzi ya serikali, huenda vijana hao wakatiwa nguvuni na kutengwa kwa siku 14 ili kubaini iwapo yeyote kati yao ameambukizwa virusi vya corona. Utovu huu wa nidhamu na kusimamishwa kazi kwa muda kwa waliohusika kunaelekeza kurunzi kwa uwezekano wa waliotwikwa jukumu ya kutoa huduma muhimu wakati huu wa corona kutumia vibaya mamlaka yao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.